wakati wake yeye, ndiyo maana tunamwita yeye mfalme wa amani. Eti ni uwezo gani unamshinda Baba? Uwezo gani? Bwana Mungu asili kubariki mkazo wa meno haya. Wewe ambaye asubuhi yako imekuwa njema, kibali cha Mungu kizidi kuongozana nawe na asubuhi yako itakuwa njema. Hadi presi kwa muda wako mchache ambao utatoa usikiliza habari njema katika mitaa. Na neema za Mungu zidi kuwa juu ya maisha yako. Barikiwa na muziki mzuri asubuhi njema leo. Ni sisi marafiki zako tumefika tena mitaa hii. Come on. Twende leo. Nilikuwa kijana sasa ni mzee. Rani kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu, ahadi zake si kama wanadamu. Mungu ni mwaminifu, ahadi zake si kama wanadamu. Hey. Akibariki Bwana amebariki. Akibariki Bwana amebariki. Atatenda kwa wakati wake yeye, ndiyo maana tunamwita mfalme. Eti ni uwezo gani unamshinda Baba? Uwezo gani mfalme? Amani, winiliwe. Come on, wewe ni mwema Bwana Mungu. Mfalme, amani, winiliwe. Baba, wewe mfalme wa amani. Oh Baba yangu, wewe ni mwema Bwana wangu. Sikia. Usirie wewe. Usirie, Bwana anajua shida yako. Usirie wewe. Usirie, Bwana anajua shida zako. Eti ni uwezo gani unamshinda Baba? Uwezo gani? Mfalme wa amani Baba, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema ai for amani ai Baba, wewe ni mwema ai nikasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Leo nikasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu, ahadi zake si kama wanadamu. Mungu ni mwaminifu, ahadi zake si kama wanadamu. Hey. Akibariki Bwana amebariki. Akibariki Bwana amebariki. Uwezo gani unamshinda Baba? Uwezo gani? Wewe ni mwema Bwana wangu.
Thank you Jesus. Asante sana kwa kwamba unazidi kutusikiliza kwa jioni njema leo. God bless you kwa muda mchache ambao tutoa kutusikiliza kwa muda mchache sana. Utaenda kubarikiwa na jioni yako itakuwa njema kabisa na Mungu anasema mbingu na nchi atazidi kutamalaki katika maisha yako. Tutaenda kumsifu Mungu kwa muda mchache tu. Alafu baada hapo tutaenda kusikiliza baada njema mahali hapa. Na siku yako tazidi kuwa njema sana na utazidi kubarikiwa. God bless you. Hallelujah. Upendo wa Mungu Baba, upendo wa Mungu Baba, upendo wa Mungu Baba, waweza kwenda mbele, waweza kurudi nyuma, upande upande kwa mataifa. One more time say, upendo wa Mungu Baba, upendo wa Mungu Baba, upendo wa Mungu Baba, waweza kwenda mbele, waweza rudi nyuma, upande upande kwa mataifa yote. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana, tutaimba, tutaimba hosana. Come on! Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana. Aya zunguka, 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 zunguka. Mama, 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 mama. Achana maka. Achana kamejo hapa. We, kama tapindo la Yesu we. Mama, mama, mama. Kama tapindo la Yesu we. La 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 la. Kama tapindo la Yesu we. Mama, mama, mama. Kama tapindo la Yesu we. Kama tapindo la Yesu we. Mama, mama, mama. Kama tapindo la Yesu we. Baba, haya kamata, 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 pindo, shikilia. Yule mwanamke wa miaka 12 kasikia Yesu anapita, akasema leo ni leo, lazima nitoke. Jipe Yesu, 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 jipe Yesu. Pindo, shikilia. Kama tapindo la Yesu we. Kama tapindo la Yesu we. Mama, mama, mama. Kama tapindo la Yesu we. Kama tapindo la Yesu we. Aya kamata, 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 kamata. Pindo, shikilia. Ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bembeleze, ni bebe. Yesu, ni bebe, nichukue, ni bebe, mikononi mwako niwe salama. Mama, mama, ni bebe, ni bebe. Bebe, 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 bebe. Bembeleze, ni bebe, nichukue, mbinguni salama. Sikia, zamani mateso haya mpaka lini? Kama ukiwa mpaka lini? Eti nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, nchi yetu wenyewe tumekuwa ombaomba, tunaishi
tuishi kwa mashaka kama watoto wa kambo. Haki zetu za msingi na ndoto tumenyang'anywa. Kumbe shetani umekalia mafanikio yetu we. Kumbe ibilisi umekamata baraka zetu we. Sasa tumesema, tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu, pende sipende we, lazima taachia kwa jina la Yesu. Ruru iko mbinguni, ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, katika mbingu. Iko mbinguni, ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, katika mbingu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, tukaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa nuru, malango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, tukaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa nuru, malango ya dhahabu. Iko mbinguni, ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, katika mbingu. Nifike mbinguni nimwone Elia, nifike mbinguni nimwone Yakobo, nifike mbinguni nimwone Paulo, nifike mbinguni nimwone Manase, nifike mbinguni nikone baba yangu we, nifike mbinguni nikone kaka yangu we. Yesu nibebe, Baba nibebe, nibembeleze nibebe, nichukue mbinguni. Nibebe, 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 nibembeleze nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Bwana God bless you mkaso wa meno haya. Hizi ni habari njema kabisa za uzima, mzidi kubarikiwa kwa kazi wote wa meno haya. Aliyesema mbingu na nchi zidi kujaza baraka tele ndani ya maisha yenu. Tuna few minutes ya kupita katika mitaa, ikiwa ni siku kabisa nzuri, ikiwa ni Jumamosi na ikiwa ni siku nzuri ya Jumatatu, na leo ikiwa ni siku ya mwezi wa 3 nzuri kabisa ambao Mwenyezi Mungu ametupatia. Mwingi wa rehema na mwingi wa fadhili. Wakati kuna ambako nasikia saundi hii, kibali cha Mungu kizidi kwa juu ya maisha yako na usidi kubarikiwa sana. Wakati mchache huu ambao tutaenda kusikiliza habari njema, trust me, kwa masiku yako atakuwa njema na utakuwa na baraka tele ndani ya maisha yako. Mungu azidi kubariki sana. Wewe ambao unazidi kusikia sauti hii, na wewe ambaye neema yake Mungu na kudra zake Mwenyezi Mungu zinazidi kuangaza ndani ya maisha yako. Yuko mmoja anatupatia ruzuku ya maisha, atumlipi hata senti mia ndani ya maisha yetu, lakini bado anazidi kutupa afya tele na uzima tosha ndani ya maisha yetu. Kwa kibali cha Mungu kizidi kuambatana na wewe, na neema zake Mungu aliyesema mbingu na nchi zizidi kutumchuja maisha yako. Hauna bahati mbaya kwa jioni njema leo kutusikiliza katika mitaa hii mizuri. Hauna bahati mbaya. Unalo kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Unalo kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Hauna bahati mbaya. Hauna bahati mbaya kutusikiliza. Unalo kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Na trust me nikwambie, jioni njema leo itakuwa ni jioni yenye baraka. Itakuwa ni jioni yenye neema al-Maula zake Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yako. Kwa sababu yeye ndo ametufanya tuwe mahali hapa. Yeye ndo anatupa nguvu tuzidi kuraundi katika mitaa. Habari ni njema kazi meno haya. Barikeni wote ambao mnanunua na kuuza bidhaa katika mitaa. Barikiwa kwamba mnamuungisha mama mmoja katika mitaa. Barikiwa kwamba mnaungisha wafanyabiashara wote katika mitaa mizuri na soko zuri hili la mahali hapa. Ubarikiwa kwamba umetega sikio lako vizuri kabisa kusikiliza habari njema katika mitaa. Kitabu cha Rumi 1:16 Biblia inasema, nami sitaionya haya Injili kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu unaleta wokovu katika maisha ya mwanadamu. Hatutaionya haya Injili kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu unaleta wokovu katika maisha ya mwanadamu.
Sasa kokote kula ambako unasikia saundi hii, hauna bahati mbaya, narudia tena, unalo kusudi la Mungu ndani ya maisha yako, na ndio maana Mungu anazidi kwa ajili ya favor almahura ndani ya maisha yako. Kitabu cha Marko sura ya 5 ndipo ambapo nitaenda kuanza. Asante Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru kwa jioni njema ya leo tena ambayo umetupatia nafasi wanao kuraundi katika mita mizuri ya Kibaha. Asante kwa sababu na uwezo na mamlaka. Roho Mtakatifu, tamala katika mitaa, gusa kila mtu atakayesikia sauti hii katika jina lipitalo majina yote, jina lako Yesu Kristo. In Jesus name I pray. Amen. Mungu azidi kuwabariki sana wote ambao mnasikiliza habari hii. Maandiko matakatifu yanasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyololo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi na pingu na minyololo. Akaikata ile minyololo na kuzivunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mstari wa 5 inasema, na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, mwana wa Mungu aliye juu, na kuapisha kwa jina la Mungu, usinitese, kwa sababu umemwambia, ewe pepo mchafu, mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asimpeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe kiti moto. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe mdudu. Pepo wote akamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuingia wao 13. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka akaingia katika wale nguruwe, nayo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia balini, wapata 2000 wakafa baharini. Let me tell something neighbor. Kitabu cha Injili ya Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Hii ni habari ambayo Musa, kijana mmoja aliishi maisha tabu sana. Ndugu zake alijaribu kumfunga kwa pingu kwa sababu alikuwa amepagana na maruhani na mapepo na masetwani. Lakini kwa sababu yale masetwani na maruhani yalikuwa na nguvu nyingi ndani ya maisha yake, yalimfanya ashinde kuishi nyumbani kwake, na akampeleka makaburini, akamchagulia sehemu ya kuishi, sehemu ya kukaa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mkaso wa maneno haya. Kwa jioni njema hii ambayo unanisikiliza mahali hapa, maisha ambayo tunaishi ni battle season. Duniani ambapo tupo hapa ni sehemu ambapo tuko vitani, na mwenye nguvu ndiye anaweza kushinda ulimwengu. Yesu anasema tamu ni sasa, wanaoweza kushinda ulimwengu ni wale wenye nguvu, ni wale wenye mamlaka. Shetani anakutaka, Mungu naye anakutaka. Bahati mbaya zaidi, shetani ana mambo ya kuvutia ambao kwa wanadamu yanaonekana kuwa na make sense, lakini mambo ya Mungu Biblia inasema ni kama upuzi katika masikio ya wanadamu. Yani mambo ya Mungu hajawahi kuwa excited na maisha ya wanadamu, lakini mambo ya shetani, mambo ya ibilisi, mambo kaja ndani shetani huwa ni matamu kuangalia, huwa na radha, huwa kwa kuangalia yanakupa kitu chenye hekima na kitu chenye adabu. Ukiangalia utaonekana ni mjanja, ukiangalia utaonekana umeyaweza, lakini mambo yake mnyasi Mungu yanaonekana kwa ni mambo ambayo yamepitwa na wakati, ni mambo ambayo hayana muda, ni mambo ambayo hayafai kuangalia. Let me tell something neighbor, ni nani atakaye ushinda ulimwengu isipokuwa ni yule ambaye amejaa nguvu za Mungu ndani yake. Kijana mdogo kutoka nchi ya Gerasi akuandika request mbinguni kwamba azaliwe na mapepo, akaomba watu wasaliwe, anapitia katika situation ngumu, akajikuta kama wewe ulivyojikuta katika shida, akajikuta kama ulivyojikuta katika problem, akajikuta yupo katika shida. Pepo wachafu wamemkamata yule kijana, wamemgaragaza, wamemfanya kuwa sehemu ya makao, yamemhamisha nyumbani kwao. Yale mapepo yamempeleka sehemu ya kuishi, yamemchagulia maskani ni makaburini. Let me tell something neighbor, mkaso wa maneno haya, shetani hana dogo wala ibilisi hana jema.
jambo ambalo unalifanya ni anakuchagulia maisha ambayo hutaki kuishi, ni anakupa maisha ambayo hutaki kuishi. Yule kijana mmoja kutoka Gerasi, si kwamba alichagua kuishi makaburini, lakini mapepo yalimfanya yeye kuishi makaburini. Unaweza kuwa unanisikiliza mahali hapa na saundi unaisikia, lakini sometime unawezekana maisha ambayo unaishi sio yale ambayo Mwenyezi Mungu amepanga uyaishi. Sometime waga napishana na vijana wengi mitaka la komta Nyamwezi, niko nahubiri, wananifuata wananiambia, mtumishi, tunataka kutoka. Tunawezaje kutoka? Tunaishi maisha ambayo tunaishi sio ambayo tunaishi maisha ambayo si yetu. Na Remi utesa msingneba, uko unapitia sago za maisha, uko unapitia katika hali ngumu, roho yako imekosa connection na kimungu, nafsi yako huwa inakwambia kwamba mahali ambapo ulipo hapo si sahihi, hakuna connection na kimungu katika maisha ambayo unaishi. Kijana mdogo kutoka nchi ndogo inaitwa Gerasi akajikuta yuko kwenye 18 za ibilisi na hana msaada. Ndugu zake walijaribu kumfunga pingu, lakini yale mapepo yalikuwa na uwezo, yalikuwa na nguvu. Zile pingu yule bwana alikuwa anazikatakata, na yale mapepo akamchugalia sema ya kuishi, yakampeleka makaburini. Rafiki yangu mkazo wa meno haya ambao unanisikiliza na ambao unasikiliza hizi habari, hizi habari njema ambazo tunazinena mahali hapa ni kwa sababu yako kabisa. Shetani ana dogo, na kama ibilisi shetani asingekuwa hapa duniani hamna haja ya kuhubiri, lakini kwa sababu shetani yupo inabidi tumkandamize na tumpige mbakati za kutosha, maana anavyotesa yeye hangalii, hana huruma. Kijana mdogo kajikuta katika masaibu kibao. Yesu Kristo, maandiko yanasema akapanda katika merikebu kuelekea katika nchi ya Gerasi, maana alijua kwamba katika nchi kuna kijana mdogo ambaye anahitaji breakthrough. Biblia inasema kwamba Yesu akakatiza katika ile mitaa, sehemu za makaburi. Yale mapepo baada ya kumwona Yesu kwa mbali, Biblia inasema wazi, yakamkimbilia Yesu Kristo, yakapiga magoti mbele zake, yakamwambia, Bwana, tunakujua kama wewe u mwana wa Mungu na umetoka mbinguni. Tunakujua kama wewe u mwana wa Mungu umetoka mbinguni. Yakamwomba sana, yakamtaka rasi, yakamwambia, Bwana, tunajua kwamba unazo nguvu za kuharibu, za kuvunja kila falme za mamlaka, kila falme za giza, ila tunakuomba, tunaweka request Yesu, usituangamishe. Turuhusu tuvae zile nguruwe, turuhusu tumtoke huyu bwana mdogo na tuzivae zile nguruwe. Yesu akaamrisha ile mapepo, yakamtoka yule bwana mkubwa, yakamwendea, yakasendea zile nguruwe ambazo zilikuwa mahali pale. Nataka kusema nini jioni chama leo? Unaweza kuwa unapitia maisha ya taabu, unaweza kuwa unapitia ukata wa kifedha, unaweza kuwa unafanya kila kitu akiendi, unaweza kujaribu kila namna, lakini bahati mbaya ni kwamba shetani akitesa maisha yako hakufunguli macho kuona kwamba kuna breakthrough mbele, mpaka upate mtu ambaye ana uwezo, ana mamlaka, yuko juu ya falme, yuko juu ya nguvu za giza, yuko juu ya pepo chafu. Yesu Kristo wa Nazareti anaamrisha yale mapepo, anaambia, mtokeni huyu bwana mdogo, mtokeni huyu bwana mdogo. Yale mapepo yanamwachilia yule bwana mdogo kwa sababu ya sauti yake Yesu Kristo. Kisha tufanye, tuchukue boda na tuje mahali hapa kuweka speaker hizo saundi na kuja kutamkesha habari za uzima. Ni kwa sababu maisha yako yanamhitaji Mungu sana ndani ya maisha yako. Lifestyle ambayo unaishi unamhitaji Mungu sana ndani ya maisha yako. Shetani hana dogo, wala shetani angalii kwamba una six pack. Shetani angalii kwamba uko African beauty. Shetani angalii kwamba una do ama hauna do. Shetani angalii kwamba una salari ama una salari. Akishaanza kuharibu maisha yako huwa anaharibu. Wakati niko Ilala na ubiri, nikakutana na bwana mdogo mmoja, kasoma vizuri, ana stadi ya walimu, kamaliza vizuri, alipata ajira katika serikali ngumu ya kupata ajira, lakini alibahatika kapata ajira. Alikuwa kazi yake ni walimu. Nikakutana naye Ilala soko la Karume. Wakati niko na ubiri, akanifuata yule bwana, akaniambia, mtumishi, unavyoniona hapa, mimi ni mwalimu, lakini nimefukuzwa kazi kwa sababu ya ulevi, nimefukuzwa kazi kwa sababu ya mitungi, kwa sababu ya amada. Akaniambia, mtumishi, kazi imekuwa ni lost, sina kazi tena, sina direction ya maisha,
Nikamwambia sikia nikwambia bwana mdogo, shetani hata angalia theolojia yako. Shetani hata angalia PhD master ambao umetoa dushe, ambao umetoa UDSM. Ukimpa nafasi anatesa. Kijana mdogo wa Gerasi akaweka mpenyo, shetani akaribu maisha yake. Lakini habari njema ni kwamba ijapokuwa ibilisi anaweza kutesa maisha yako, ijapokuwa shetani anaweza kuharibu maisha yako, Yesu anasema kwenye Injili ya Mathayo kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haijalishi kwamba ibilisi ameharibu maisha yako kiasi gani, haijalishi unapitia ukato wa kifedha, haijalishi umestago sana hospitalini, haujapata majawabu, haujapata kupona. Let me tell something neighbor, jioni njema ya leo unapopautani, unapogeuka nyuma na kuangalia msalaba, maandiko yanasema, Yesu akasema shabari kwamba kama vile Musa alivyonyanyua nyoka wa shaba jangwani, na yoyote yule atakayeutazama msalaba atapona, na yoyote yule atakayeutazama msalaba atapona. Yesu Kristo baada ya kuacha mbingu na nchi, kuacha mamlaka, kuacha authority alikuwa nayo mbinguni, akajifanya kuwa mdogo, akaja duniani, akavaa umbile ya binadamu, akaishi pamoja nasi, lakini ndani yake alikuwa na uwezo wa kimungu 100%. Akajigeuza kuwa mdogo, akakubali mauti ya msalaba ili apate kumtafuta mtu mmoja aliyepo Kibaha, anayepitia situation ngumu, ambaye anapitia tabu na mateso. Kijana wa Gerasi, mapepo ameharibu maisha yake. Yesu anakutana naye, anaamrisha yale mapepo yanamtoka yule kijana, na maisha yake yanakuwa ni heri, na maisha yake yanakuwa ni fanaka. Rafiki zangu akaswa maneno haya. Yes. Hizi habari ambazo tunasubiri katika mitaa ni habari njema kwa kusudi la maisha yako. Hey. Tunaposema Kristo Yesu, wanaume, Lion of Judah, Waebrania wanamwita Yeshua, Waingereza wanamwita Jesus, Waarabu wanamwita Yeshua ni Masi, Waseri tunamwita jina Yesu, watu wa England wanamwita jina Jesus. Yesu baada kuja duniani, kusudi moja wapo lililomfanya aache mbingu na enzi, ajifanye kwa sawa na mwanadamu, ni kwa sababu moja tu, ya kuja kutafuta na kuokoa kondoo aliyopotea, ya kuja kutafuta na kuokoa mwanadamu aliyopotea. Remute something neighbor, unaweza kuwa unapitia tabu na mateso, unakosa direction, maisha yako mwenyewe unaona kwa eleweki, unatafuta msaada lakini unakosa. Huyu bwana mdogo kutoka Gerasi alikuwa na wazazi, alikuwa na baba, alikuwa na mama, lakini anafanya kila jitihada akupata majawabu yake. Wanaume Yesu Kristo baada ya kukatiza kile kitaa, akamtazama yule bwana mdogo, akamwambia habari hizi kwamba leo breakthrough imekuja nyumbani kwako. Yesu akaleta maisha bora kwa yule bwana mkubwa, akamwambia mapepo yatakutesa tena, akamwambia ukata wa kifedha utakutesa tena, akamwambia wachawi watakutesa tena, akamwambia rosto haitakutesa tena, akamwambia addicted za uzinzi hazitakutesa tena. Yesu Kristo unapomkabidhi maisha yako na unapofungua mlango atamalaki ndani ya maisha yako. Korinto 5:17 Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Remute something neighbor. Kitabu cha Yohana 10:10 Biblia inasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, lakini Kristo Yesu anasema lakini mwanadamu amekuja ili wana uzima, kisha wanao tele. Waliona Yesu Kristo wanao uzima, waliompata Yesu Kristo wanao uzima. Injili ya Yohana sura yake 11, Yesu anamwambia Martha na Mariamu, niamini mimi kuwa huo ndio ufufuo na uzima. Mariamu anasema tunaamini kwamba tutafufuliwa siku ya mwisho. Yesu anamwambiaje? Kakako Lazaro amekufa, ana siku na yuko kaburini, lakini leo hii ninaenda kumfufua. Haijalishi maisha yako amekufa kiasi gani.
gani? Yesu Kristo wa Nazareti ana uwezo wa kufufua maisha ya mtu ambaye amekufa, maisha ya mtu ambaye amezindikwa. Haijalishi amekuzindika makaburini. Wanaume akishaingilia bato, yani anga ni kushinda kama Marekani hivi. Let me tell something neighbor. Yesu Kristo anamwambia Masa, na mimi ni ufufuo tena ndimi wa uzima. Anaenda nyumbani kwa kina Lazaro. Lazaro akiwa na siku 4 amelala kaburini, nusu kaputi mwanaume, wamemzika na sanda, hana uwezo wa kupumua. Unajua una nyodo kwa sababu unapumua. Wakati napanda gari naelekea Sinza, nikamwona konda amefika kituo kimoja, anasema mwisho wa nyodo, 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 mwisho wa nyodo. Nikashtuka, nikasema ukonda karakuberi nini? Nikamwangalia vizuri, akarudia tena mwisho wa nyodo, mwisho wa nyodo, mwisho wa nyodo, mwisho wa nyodo. Nikamtazama konda vizuri, bwana, kumbe ni kituo. Walipotia mguu pale, kuangalia upande wangu kuna makaburi kibao yamelala. Nikasema konda na akili kinoma. Konda anajua mwisho wa nyodo, mwisho wa nyodo, mwisho wa nyodo ya mwanadamu ni kaburi. Mwisho wa nyodo ya mwanadamu ni kaburi, ni kaburi. Bahati mbaya Mungu haongwi na sala za kwenye kaburi. Unaweza kanipa milioni 2 mimi mchungaji, na nikakupigia surati fitina kwenye kaburi lako, lakini mwanangu, kama umekufa Mungu bona la konyaji, utakapokata moto utakutana na faya. Ina maana pale hakuna gadua ya kwenye kaburi. Finali ni hapa tu. Hii ni battle season. Unachanga karata vizuri, ukiliwa umeenda. Yesu Kristo anamwambia Masa na Mariamu, niamini mimi ndio ufufuo tena ndio wa uzima. Yesu anaenda nyumbani kwa kina Mariamu, anamfufua Lazaro aliyekuwa na siku 4 kaburini. Ikiwa Yesu ana uwezo wa kufufua mauti ambaye amekufa siku 4, si zaidi ya maisha mwanaishi, si zaidi ya situation anapitia, si zaidi ya vile ambavyo umejikatia tamaa. Na kuja jioni njema leo na kuambia habari njema. Wanaume, Yesu Kristo ana uwezo, ana mamlaka ya kufanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Wakati nilikuwa mraibu wa cocaine, nikiwa Ilala, maisha yakiwa ni mabovu, akaja mhubiri mmoja akanambia, Medi, unajua kwa Yesu anaweza akakusaidia. Akanambia, Medi, unajua kwa Yesu anaweza akakusaidia. Nikasema inawezekanaje? Nikaacha ganja na madawa, nikaacha mbasi, sigara ambayo nilikuwa naipenda ni ubarosi. Wavutaji wanaijua. Ninawezaje kuacha ubarosi? Akanambia, Medi, inawezekana. Ubarosi ni kitu kidogo kwa Yesu, nyota ni kitu kidogo, mapushabu ya ganja ni kitu kidogo kwa Jesus. Nikapiga goti mahali pale Chikichini, sema Moni Denja na Sizoni, Masinse na Machisiboti, watu wanakaa mahali pale. Mabari walienda Sausi, maisha yamepinda, karudi Bongoda, wanakutana Chikichini, wanabonga mastori ya Sausi, wanasema bongo bahati mbaya. Niko Chikichini, Yesu akanambia, mwanangu, nakupa maisha bora, nataka niabadilishe maisha yako. Wakongo wanasema nataka ni transforme, nataka niabadilishe. Nikapiga goti mahali pale, Yesu nikampa nafasi atamaraki ndani ya maisha yangu. Kwanza niko gonga goti, nilivyonyanyuka Yesu akasamehe, Yesu akabadilisha maisha yangu. Sikusikia tena loso ya embasi, sikusikia loso ya kokeni, wala sikusikia loso yoyote ya marejua na wala nyota. Maisha ya Yesu akabadilisha maisha yangu, akanifanya kuwa mpya. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kijana mwenzangu, yasiwezekana kwa wanadamu, kwake Yesu anawezekana. Yote ambayo unaona kwamba kwa wanadamu yanashindikana, unapomwamini Yesu yanawezekana. Ninazo 100%, wala sibatisha maneno nasema, na ndio maana leo content ya $100. Tunapomnena Yesu atubangaishi. Sisi sio wagaga na upwa kwamba tukosi kula wali mkavu. Tunao uhakika wa maisha ndani ya Yesu Kristo, na hii ndio bonus. Baada kumpata Yesu, anakuhakikishia life bora, anakuhakikishia maisha bora. Nikiwa Mchikichini Msela, Mchisiboti nimepinda, Yesu akanambia, mwanangu Medi, ninakupenda. Afu namba 2, nataka niabadilishe maisha. Let me tell something neighbor. Nilipogonga goti, maisha kabadilika. Jamaa kanisa sasa la toba. Baada ya kunyanyuka, Yesu akanambia,
Kuna watu kibao wananihitaji. Kuna mtu kibao anateseka, yuko addicted na marijuana, yuko addicted na ubalozi, yuko addicted na shemu, yuko addicted na ukaba. Hawezi akamaliza wiki bila kukutana na mwanamke. Mwili wake unawasha kila siku kufanya mambo ya ajabu, na Biblia inasema yeye asinie na mwanamke ana akili, ni amekuwa madenge. Let me tell something neighbor. Mkazi wa kibao. Hizi habari niamini na kweli. Hizi habari niamini na kweli. Yesu Kristo unapompa nafasi, wanabadilisha maisha, wanachange historia. Unaweza kuwa nasema sasa mwanangu mimi na pesa, nina mali, nina ukata, sina shida maisha. Maisha duniani bahati mbaya na expire. Wengine wanakata moto kwa miaka 70. Bahati mbaya vijana sasa hivi tunapokula chips kavu hizo zina mafuta debe. Kutoboa 60 ningekewa. Kwa watu wanakata moto sio zambi tu. Lifestyle ya maisha. Unakula chips. Sina bahati mbaya kwa biashara, lakini ndio maisha ambayo tunayo. Kwa urefu uwezo ukakatiza 60 mwanangu nakwambia. Kwa tukiacha tu kuhusiana na masuala ya dhambi, lifestyle ya maisha ya kibongo yanamfanya mtu akate moto mapema, yanamfanya mtu apasa we mapema. Let me tell something neighbor. Unawezaje sasa ukamkimbia Mungu aliyekuumba kama usipotengeneza maisha yako sasa hivi? Yesu Kristo anamsaidia kijana wa Gerasi, anampa maisha bora, anampa breakthrough. Yesu Kristo anamfufua Lazaro aliyekuwa amekufa sekunde, anamwambia yapo tena maisha kwa yeyote atakeni sadiki, kwa yeyote atakeni amini. Lakini zangu mahali hapa tunapomsemea Yesu Kristo hatuzungumzi dini ya mtu. Maana unaweza kuwa Muislamu na bado tukamoka sigara. Tunao katika soko hili mna kibandiko lakini bado mnatoa matusi mdomoni. Una kibandiko na sigda lakini umeweka mzizi kwenye kiuno. Una bahati mbaya wewe. Unamwetea Mungu wewe. Unafikiri Mungu ni mjomba Chimani wala mjomba Kabegere? Mungu atishiki na kibandiko wala kanzu wala kufunika macho sehemu zote. Haijalishi kama unabeba Biblia na umeshinda kuacha mambo maovu, Mungu ahongwe na kushika Biblia. Chochote apandacho mwanadamu ndicho atakachokivuna. Kitabu cha Mathayo sura ya 5. Maandiko yanasema, maana chochote apandacho mwanadamu ndicho atakachokivuna. Umepanda maharage usifikirie utavuna fenesi. Umepanda fenesi usifikirie utavuna tikiti. Chochote apandacho mwanadamu ndicho atakachokivuna. Umepanda kuberi utavuna kuberi. Umepanda ganja utavuna ganja. Umepanda matukano utavuna matukano. Umepanda umbea utavuna umbea. Mungu azekiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Lakini zangu akaanza maneno haya kwa maneno machache ambayo tumeyasema, kadri ambavyo Roho Mtakatifu ametujalia. Wakati ambapo tunaenda kumaliza, kusudi letu ni moja, kuhubiri habari za Yesu Kristo ambazo ndani yake zinazo uwezo wa kukusaidia, wa kukutoa katika session ngumu. Ikiwa mida saa 6 kamili kuelekea saa 9, Yesu akiwa juu msalabani Golgotha, fuvu la kichwa, mwanaume anasalimu roho. Mida saa 9 kamili jua likaogopa kumtazama Yesu Kristo, jua likazama, giza likatanda Yerusalemu. Saa 9 kamili Yesu wakati ambapo wamemvua nguo zake, wamemchoma sana, wamempiga sana mijeledi ya Kirumi, mijeledi 40, na mbele ilikuwa na ndoano kachurubika. Wamemvua kanzu yake yenye maajabu, wameijana sana, wameigawana kwa sababu ile kanzu ilikuwa na maajabu. Wapo watu waliguswa wakapona. Wewe unavaa kanzu unavutia kuberi, una bahati mbaya sana. Remutesa msingireba. Yesu Kristo kwa msalabani Golgotha, fuvu la kichwa. Saa 9 mpaka saa 9 mwanaume anapaza sauti, anasema leo masabani kitani. Yesu anakata roho, wanamchoma msumari mikononi, wanamchoma msumari miguuni, wanamgonga msumari miguuni mikononi, wanamchoma mkuki bafuni, damu na maji vinatoka. Mwanaume aliwaambia, mimi si sawa na wale mitume, mimi sio sawa na wale wachungaji, mimi sio sawa na wale maparoko, mimi sio sawa na wale mapadri, mimi sio sawa na wale maposto. Akamwambia, mtanizika
lakini siku ya tatu itafufuka. Na Yesu alienda kuvunja na kuharibu na kuweka ustawi wake na kuweka mamlaka yake, kujitofautisha sawa na mitume, sawa na manabii. Mwanaume akaenda alizini futi 6 ambao umemeza mitume wengi. Hakuna aliyekuwa na nyodo wa kutingisha ardhi akanyanyuka. Wote shakata moto, wanasubiria kiyama, wakati ambapo parapanda itakapopigwa. Kama alikuwa ni mzambe anakula fire. Remitesa msinge bakaso kibao. Yesu kwa msalabani akatalo. Saa 9 mchana giza linatanda. Kaambia saa mnanishika, lakini siku ya tatu itafufuka. Wakazani kwa Yesu anaongea Sandra, wakazani kwa Yesu anaongea uongo. Wakamtoa kwenye kaburi mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana, anaitwa Yusufu Arimathaya. Akaenda kuomba mwili wa Yesu kabla ya Sabato. Akaukamata mwili wa Yesu Kristo, akanunua sanda safi, akanunua kaburi karibia na bustani ya Gethsemane. Yesu akaenda kuzikwa katika bustani. Siku ya kwanza mwanaume akiwa kaburini alizimemshika. Siku ya pili mwanaume akiwa kaburini alizimemshika. Siku ya tatu narudia 3 days. Siku ya tatu mwanaume akafufuka kutoka katika wafu. Yesu Kristo baada ya kufufuka anawatokea watu, wanaenda kwenye kijiji kimoja kinaitwa Emau. Yesu anatokea anawaambia kuhusiana na habari za mtu mmoja ambao alimtesa, wakamuua Wayahudi kwa sababu ya ira. Anabonga nao, baadaye wanafunua macho, wanamjua kwamba ni Yesu. Hakuishia hapo. Yesu baada ya kufufuka akawatokea mitume 10, hakuwemo mmoja anaitwa Tomaso. Yesu baada ya kuwatokea mitume 10, Tomaso anakuja, wanamwambia Yesu kafufuka. Tomaso akasema, hakika nisipoona alama ameviganja, nisipoona alama misumari mikononi, sitosadiki. Nisipoona alama ule mkuki bafuni, sitosadiki kwamba Yesu amefufuka. Zikapita siku 7, akatokewa na Yesu Kristo. Tomaso aitaye Pacha akaamini. Injili ya Yohana 20, Yesu anamwambia barizi, wanaheri wale walioko Kibaha watakoniamini pasipo kuniona. Wanaheri wale mama ntilie, wanaheri wale watu ambao wanauza samaki mahali hapa, wanaheri wale wanauza nasi, wanaheri wale wanaochoma mishikaki, watakoniamini. Wanaheri wale bodaboda, watakoniamini pasipo kuniona. Yesu anamwambia Tomaso habari, na habari njema. Yesu akamwambia, akatokea wanafunzi ndani ya siku 40. Matendo ya Mitume sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka 17. Yesu anatokea wanafunzi ndani ya siku 40 akiwa ameshafufuka. Anawaambia Matendo ya Mitume 1:8, nanyi mtapokea Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Yudea, Dar es Salaam, Kibaha, Manzese, tembea mpaka Mwanza, East Africa, European, Amerika, Asia, Jamaica, kila dunia. Mtakuwa mashahidi wangu mkiwaambia watu kuhusiana na habari ya toba na habari ya msamaha wa dhambi ndani ya maisha yao. I'm so excited. Nimempokea Yesu bado ni kijana. Nina power, nina skills, nina maarifa. Furu mamba hapa. Yaani unitishi kitu. Nina umri mrefu wa kuishi. Ndio kwanza na 25. Kwa nina muda kula bata na Yesu wa kutosha. Kwa zipo faida za kutosha. Unapomwamini Yesu angali bado ni kijana. Let me tell something neighbor. Yesu anachohitaji ni abadilishe maisha yako, ayafanye kuwa mapya, alete connection ya kimbingu ndani ya maisha yako. Na ndio shuhuda ambao tunao, na hiki ndio kitu ambacho kimetufanya tuseto mahali hapa na tuziseme habari za uzima. Huu ni upendo wa Mungu Baba ndani ya maisha yako. Chochote ambacho unapitia, unapomwamini Yesu anasamehe, anasahau mabaya, maovu yote ambayo umeyatenda. Mimi alinisamehe wa kwanza nilikuwa mraibu wa madawa miaka 5 kurudi nyuma. Kokeni zimedunda, mesadoni imedunda, soba imedunda. Mwanaume Yesu zaidi ya soba, zaidi ya mesadoni, zaidi ya skanka, zaidi ya marijuana, zaidi ya ubarozi. Akaondoa rosto ndani yangu. Roho na ubiri fresh mzee baba. Na bonga habari za Yesu, na kupa habari za uzima wa milele. Amaminie Yesu ana uzima, amaminie Yesu ana toba ndani ya maisha yake. Na hii ndio free ambayo tunayo, na hii ndio faida ambayo tunayo. Hata parapanda watakaoishi pepo, watakaomwamini Yesu Kristo pekee.
pekee ndio ambao atapata fursa ya kuirithi pepo. Hizi habari ni njema sana. I'm so excited kushare hizi habari katika mitaa. Yesu Kristo anaokoa, Yesu Kristo anaponya, Yesu Kristo anasamehe. Tuko katika mitaa na tunazisema habari za Mwokozi Yesu Kristo. Na unapomwamini anakupa ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako, anakupa kitu bora, analeta connection na kimungu ndani ya maisha yako. Hautaonewa tena na ibilisi, hautaonewa tena na ibilisi. Wanaambia fanya biashara Kariakoo kwa na ubiri. Kariakoo ni sema ambapo kila mtu akili yake inawaza hela. Sasa unaambia nisikilize, umetoka nyumbani kwako una ndumba ya 20,000, una uchawi wa 30,000, mwenzako kaua ng'ombe 7 ili kwa ajili ya kujenga duka. Unaleta uchawi 30,000 Kariakoo. Nawaambia ndumba yako inayayuka dakika 0. Nilikuwa na biashara Mtagrei na Kongo, nilikuwa nauza vyombo. Nilikuwa na goli moja zuri. Na ile Amato season ya Kariakoo kufanya biashara. Ya mgeni na hapa ipo. Sasa wenzako wameroga. Wana mizizi ya kutosha, wameenda Tanga Ndeni, wameenda Kigoma Mishwaleli, wameenda Makondeni Lindi. Wana mizizi ya kutosha. Una uchawi 2000 unataka utoboe. Utaishia kuwafanyia kazi katika mtaa. Trust me nakwambia kweli, utaishia kuwafanyia kazi katika mtaa. Hautaiona matokeo. Utajiri unahitaji nguvu. Sasa wanaambia iko hivi, kama una Yesu karoge. Yaani habari nakwambia, kama una Yesu unataka kutoboa, nenda karoge. Ila kama uwezi ndumba, mkimbilie Yesu pekee. Ndio atakayelinda biashara yako, atakaye protect biashara yako, atakayefanya kila kitu kiseto ndani ya maisha yako. Narudia tena, kama hauna Yesu katika hili soko na unafanya biashara na uko vizuri kwenye business, kama hauna Kristo Yesu karoge. Wenzako wanakimbia, lakini sasa finali ni uzeni. Finali ni parapanda utakaporoga. Lakini sasa ndumba ambayo expire ni ndumba ya Yesu. Unapomwamini Yesu Kristo, yuko above za paa zote, yuko juu ya mamlaka zote, yuko juu ya falme zote, yuko juu ya wakuu wa anga, yuko juu ya waaguzi. Na ndio habari ambayo tunaisema, tunagawa uzima bure pasipo gharama yote. Tunagawa protection katika business yako bure pasipo kulipa hata senti moja. Yesu anapatikana bure kwa njia ya imani tu. Ukimwamini unapata uzima, ukimwamini unapata toba na msamaha ndani ya maisha yako. Na hizi habari tunazisema hii mitaa, ndio maana tunazidi kumsema kwamba yeye ni Mwokozi ndani ya maisha yetu. Ametusamehe na tuko tunaishi naye, katupa msamaha na connect. Njoo Mariku, Yesu ni mzuri sana. Wakati mchache ambao tunaenda kumaliza, lakini tusikize sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hizi lao unazipata ukimwamini Yesu pekee. Kwa hapa tuko furu mwamba mzee. Hakuna chawi wala uzandiki katika nyumba ya Yakobo. Biashara yako Yesu atailinda vizuri tu, na utaona mafanikio utakapoanza biashara yako na Jesus. Sasa mimi nakwambia, hayo mambo nakwambia sio kama nabangaiza. Nimemshuhudia Yesu kimatendo, kiliati na kwa kumsoma. Na hizi habari ndio maana tuko mahali hapa tunazinena. Yesu ni mzuri rafiki zangu mahali hapa. Na wewe ambao unatufuatia katika mitandao ya kijamii, hizi habari ni njema, haijalishi uko sehemu yoyote. Yesu ana mipaka. Tutaenda kusema hii ni sala toba ambayo itaenda kuleta matengenezo mema ndani ya maisha yako. Utaendelea sala toba ya mjini kwa European, huko East Africa, huko mahali popote. Hii sala toba Yesu anaombali, anapenya hata katika wifi mzee, anapenya katika interneti na anafanya breakthrough. Ya mchini unaumwa, tena kutoa namba za simu. Maandiko Waswahili anasema kiburi sio muungwana, na afichaye marazi kifo mumbua. Unajua kuna vitu unahitaji kuwa na kiburi, unahitaji mnyenyekevu tu na ukubali Yesu akusaidie. Tofauti na hapo utasanga sana katika kitaa, utazunguka sana kule na kule, lakini kumbe msaada upo mahali hapa. Hii ni sala toba ambayo tutaenda kusema mahali hapa. Utarudia kwa kile ambacho tutaenda kukisema. Na baadaye hapo utakuwa tayari umempokea Yesu na atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. God bless you pastor. Sasa ni sala toba ambayo tunaenda kumaliza, na baada hapo tutaenda kukuombea. Leo hii utakapomwamini Yesu ataanza na wewe. Utakapomwamini ataanza na wewe. Wewe mjaribu uone tu. Huo ukibipi yao unapiga. Bando lake walikati. Sio bando la Airtel na buku mbili ambayo linaisha kwa muda. Ukiwasha tu bando na kuweka Instagram na sehemu yote linakatika chapu. Sasa Yesu sio bando la Airtel, wala sio free ya ruta. Yeye muda wote masaa 24 yuko on. Na hizi ni habari njema. Utakapomjaribu tukimekiki.
Habari ziwe kwako mkazo wa maneno haya na wao wanafuatia katika mitandao ya kijamii. God bless you. Sasa sana toba ambayo itaenda kusaidia wakati mzuri ambao tutaenda kusema. Unaweza kwenda kurudia hii sala toba kokote kuna ambako liko katika mtandao wa kijamii, itakusaidia. Usikuchoshe wewe tu. Yes. Unaweza kusema Bwana Yesu na popote pale ambapo ulipo. Na baada nitakupa maelekezo sehemu gani tunatokea na mahali gani ambapo tupo. Popote pale Yesu anasikia hata ukisema ishara ya toba kimoyo moyo. Huwa anafuatia, yupo Roho Mtakatifu ambaye huwa anagusa maisha ya kila mtu. Ni sumaku ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako. So unaweza kurudia sala ya toba, sema Bwana Yesu, naja mbele zako. Nataka kuamini mtu mwenye dhambi. Naomba unisamehe makosa yangu na unifutie kile na ubatili ambao ninao. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote. Ninakuamini Yesu Kristo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nipe zawadi ya Roho Mtakatifu atakayenisaidia kuishi maisha matakatifu duniani. Asante Mwokozi kwa kuwa umenisamehe. Na Yesu Kristo umeleta amani ndani ya maisha yangu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa kwa hivyo, hilo ni tendo la imani ambalo mlifanya. Tunaposamehewa dhambi hatuioni dhambi kama hii simu. Hii simu yangu ni Google Pixel. Hauioni kama hii dhambi unaposamehewa. Unasamehewa dhambi ni tendo la imani ambalo huwezi kuona dhambi kama hii simu. No. Tunasamehewa dhambi kwa tendo la imani. Unaamini unapata uzima. Na maana Yesu kabla ya kumponya mtu anamwambia unaamini. Akisema ninaamini, Yesu anamwambia takasika, anamwambia simama na uondoke. Kwa hiyo tunasamehewa dhambi kwa tendo la imani. Ukiamini Yesu anafanya jambo ndani ya maisha yako. Kote kule uliko. Na maana hivi vitu vinatendeka kwa jambo la imani. Sekilo Jesus. Sasa tena kugombea. Wewe unaumwa na uko mahali hapa, unatafuta breakthrough katika kazi na mpenyo. Tutaenda kuomba. Yoyote ambaye anaamini haya maombi inakuwa kama itakavyotamka. Ila yoyote ambaye hataamini, utaona tu kama mbuzi anapopikiwa gitaa, kwa aweza kacheza. Ila kwa atakayeamini hivi vitu vinatokea. Trust me. So tutaenda kuomba kwa ajili ya kukamilisha. Na tena kugombea. Bwana Yesu unalibariki jina lako. Asante kwa wakati mzuri ambao Bwana umetupa nafasi mwanao kusimama hivi mchana kuzisema habari za uzima. Neema yako ni toshelevu sana ndani ya maisha yetu. Asante kwa wote ambao umetupatia kwa njia ya mtandao na wote ambao wako mahali hapa. Vijana wenzangu, baba zangu, boda boda, mama ntilie na wote ambao wako mahali hapa wanafanya biashara katika mitaa. Tunaomba Bwana kibali chako katika business unazofanya. Yoyote anayetafuta breakthrough, ninatamka amani ndani yake katika jina lako Yesu Kristo. Anatafuta protection katika biashara yake, anatafuta ulinzi katika biashara yake. Natamka ulinzi katika biashara yake katika jina la Yesu. Increase Bwana biashara yake, zidishe katika jina la Yesu. Mlete Bwana wateja kutoka katika pande zote nne katika jina lako Yesu Kristo. Na utie ubora katika biashara unayoifanya. Dunia jina lako Bwana tukuzwe. Na yote ambaye anapitia malazi anaumwa, tunatamka uponyaji right now katika jina la Yesu. Yoyote ambaye anatufuatia sasa hivi kwa njia ya mtandao au mahali popote, tunatamka uzima katika jina la Yesu. Na yote anapitia struggle, yuko arosto na cocaine, yuko arosto na marijuana, yuko arosto na cigarette, yuko arosto na uzinzi, yuko arosto na vitu vyote vyote vya ibilisi. Tunafitinisha hizo arosto zote ndani ya maisha yake katika jina lipita majina yote, jina lako Yesu Kristo. Tunaamini tunapoomba kwa jina lako Bwana unaweza na unatenda. Libarikiwe jina lako Bwana, tukuzwe kwa kuwa unaweza na wewe ni mtoshelevu sana ndani ya maisha yetu. Leo jina lako tukuzwe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tanzania wenzangu tuseme amen. Yesu mwamba jamani. Watu tumalize na mwimbo. Hata